Watoto, wazazi, pamoja na kamati andalishi, waliandaa sherehe ya siku ya leo. Nimewasalimu, amjamboni. Ujambo. Watoto amjamboni. Mungu ajambo. Okay, asanteni sana, nimeshukuru sana. Kwanza Master of Ceremony, nimeshukuru kwa vile umenipea na fursa hili, ili niongee na wenzetu. Hii shule ninaijua vizuri. Ilipoanzishwa nilikuwa mahali hapa kama vice chairman wa Arongo BMU. Kwa hivyo hata ijapo wakati mama alikuwa mwalimu wetu alikuwa anatafuta fursa kwa hizi manyumba, alikuja kwangu, mimi ndio nilimrushu ya kuwa wewe kaa tu na roho ya ujasiri ya kuwa utafanya kazi mahali hapa. Kwa kuwa hili ni shule, tulijua ya kwamba atafunza watoto wetu na watoto wetu watakuwa kielelesho kwa wale ambao wako mahali hapa, wajua ya kwamba hata ijapo wanasema ni beach, lakini watajua ya kwamba hata katika beach hili kuna kitu kishuri ambalo linaweza likatoka hapa. Na nimeiona ya kwamba imeendelea na inang'aa, na hata watoto wetu wanasoma vizuri. Nimeshukuru sana. Saidi ya sana walimu wetu, nimewashukuru kwa kazi nzuri uliyofanya mahali hapa. Tunajua ya kwamba hii shule itapiga hatua, kwa kuwa hata Biblia inasema ya kwamba sio kwa uwezo wetu na matendo mazuri tunayatenda, bali ni kwa neema. Hilo tunaweza tukaipata hata kwa katika Biblia kwa Efesho. Inasema ya kwamba ni kwa neema, sio kwa matendo yetu mazuri, ili mtu awaye yote asije kujisifu nalo, bali ni neema itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ninajua ya kwamba neema hilo Bwana atasiri kutuneemesha na tutaendelea vizuri. Kwa hivyo sina mengi sana, ninajua tu ya kwamba mumekaribishwa hapa, kwa kuwa ninajua hata chairman wetu Omari hapa ni mtu ambaye anapenda maendeleo sana, tena ni Mkristo, tena ni msomi, anajua ya kwamba mambo kama hayo yanastahili yeye hapa. Yeye kukosa kwa hapa, ninajua ya kwamba pengine ameshikwa mahala fulani na jambo fulani. Kwa hivyo tuwezi tukasema ya kwamba amesusia, la hasha, ila tu ni pengine ameshikwa mahala fulani na jambo fulani. Kwa hivyo tumewakaribisha mahali hapa mukae, sisi nikasema ya kwamba atijisikia ati huko nyumbani, la hasha, nasema ya kwa jisikia ya kwamba huko mahali hapa hapo Mwenyezi Mungu alitaka uwe siku ya leo. Kaa ukijua ya kwamba huko mahali ambapo Mwenyezi Mungu alitaka uwe siku ya leo. Kwa hivyo sina mengi la kusema, ila tu ni kushukuru kasi ambalo linaendelea mahali hapa. Madam, nimeshukuru kwa kuwa hii ni siku yako ya pili kunialika mahali hapa, na ninajua ya kwamba kumbe huko pamoja nami kwa roho yako. Shukrani baba, sina la kusema, nimewakaribisha.